Kila siku ni kama Jumapili, Jumapili. Yani wadaujo. Kijana neza kuwa tu hapa metulia tulia. Jana Rosia metoka. Saina sikia tena Jemimana dunda dunda jo. What about? Chani kangoze jo. Mama sai meenda. Kwani hafiki jona ameniambia ti ameshuka kwa nduzi. Unaitwa aje? Sawa. Nikuulize kitu unaniambia kweli? Yeah. Ukiniambia kweli sawa? Nitakubaiya kinyo unataka. Useme tu nitakubaiya. Yeah. Unaonanga wageni, wageni wasichana wakina kwa Jose? Eh. Yeah. Unaona dijana walienda na kuko na mtu mwingine hapo anitangwa anti Jemima alikuja juzi. Oh. Hakuna wengine, kuna wengine maybe. Eh, yeah. Tu sasa msinifiche. Eh, yeah, wengi. Sawa. Asacha nikwambia anti. Wanakujanga, wanakujanga huku. Wanatosa kingine. Pass out. He pass out. Yesu. Kiu Jose hata nitambua. Jose hata nitambua. Hata nitambua. Eh, rada mbona? Ken, sawa, hiyo ni gani? Mbona umepiga mlango hivyo? Sasa kwa umepata room tu wako happy mood. Leo ni Sunday. Na unidhani sitajua. Unajua nini? Unidhani sitajua. Unajua nini? Kumbili home na tusibebane ufala. Tusibebane ufala. Ufala gani? Sasa hawa sina wewe na shino kileta huku. Wasichana gani? Jemimani nani? Jemimani nani? Karon nani? Join hawa wasichana wote unanifikiria sitajua. Unanifikiria sitajua. Nishajua, nishaambiwa. Umepata happy mood. Tusibebane ufala. Tusibebane ufala. Kumbili. Kumbili Jose. Tusibebane ufala. Sasa nikuulize. Tulia nini? Nani ndiye amekwambia sasa hizi stuff unakuja hapa? Unakuja hapa hivi na kwa nini ndani sitajua? Nishajua. Nishajua. Umejua nini? Na umejulia wapi? Sasa unaniambia tu umejua. Umejua nini? Umejulia wapi? Unaishingi huko peke yako. Hawa si majirani, si ndio? Majirani wangu. Huko si ndiko hapa peke yako. Tu unaishi peke yako. Sinaishi peke yangu. Kwani sina watu? Nani amekwambia? Kwa nini si watoto wanakuanga huku? Kwani wewe unasikiza watoto wa jirani hapa chini? Bora ushaniambia. Kwani hapa kutoka jirani hapa chini? Akona macho, anafikiria, anasikia. Sawa, mboja haka katoto walai kata nitambua. Nini utafanya? Haka toto, Jose. Sinibebo fala, Jose. Bebe, skiza, bebe. Hakuna. Hakuna watu wenye onikamaba. Mie gizo majina sijika rona tanda. Mie sizijui, jo. Izo ni gani? Mie nimekuwa tu happy mood. Sibibu, nipatalika happy mood, jo. Happy mood nini? Nimekuwa happy mood, mabe. Joseph, shambua. Kwende huko bana.